السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول أبو سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها، فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. دوكزان وسلام. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia mara nyingine, tukawa ni wenye kupambaukiwa na siku nyingine, siku ambayo kwangu mimi na wewe tunapaswa kujipinda na kuzitekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliyetanguliza, Mtume alayhi afdalu salatu wassalam anatupatia habari katika hadithi hii, jinsi ya hali ya dunia ilivyo, jinsi ya dunia ilivyo na baadhi ya sifa ambayo kwamba inajipamba nazo dunia, sifa ambazo mpelekea mwanadamu akawa ni mwenye kubobea, sifa ambazo umpelekea mwanadamu akawa ni mwenye kujisahau, akawa ni mwenye kuingia katika dunia kama hii mzima mzima. Lakini baada ya kutueleza haya, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupatia habari ya kwamba anna Allaha ja'alaha mihnatan wabtila'an lil'ibad, kwamba dunia hii aliyoisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dunia ama sehemu aliyoijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni sehemu ya mitihani, kwamba ni sehemu ya majaribio ambayo kwamba ameliwatea waja wake, ili aweze kuwajua ni kina nani watakuwa ni wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutuelezea hali ya dunia akatuamrisha tuwe ni wenye kuyatekeleza mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya mimi na wewe kujiepusha na kuingia katika fitna ya dunia kama hii aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuyafanya matendo ya siku ya akhira. Anasema Abu Sa'id al-Khudhuri radhiyallahu anhu katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dunya huluwatun khadira, kwamba hakika dunia ni tamu katika ladha yake, hakika dunia ni rangi ya kijani kibichi. Yaani dunia ni sehemu ambayo kwamba ni tamu. Lau mja atakuwa ni mwenye kuizingatia dunia na akayaacha malengo aliyoletewa ndani ya dunia, na dunia hii iko rangi ya kijani kibichi, kwa maana ni sehemu ambayo kwamba inamvutia kila ambayo kwamba anaiona, na kitu ambacho kwamba kinamvutia mja katika macho, basi bila shaka kitu hiki uwacha athari katika nafsi ya mja. Na yanapokutana mambo mawili haya, kivutio cha macho na mja kuipenda nafsi yake kutokana na alivyoangalia, basi mja kama huyu huchelewa kuingia katika fitna ya dunia akiwa mzima mzima. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifananisha dunia na mambo mawili haya ambayo kwamba ndiyo viburudisho vya waja. Akasema hakika dunia iko tamu katika kuyunja kwake, na dunia hii iko rangi ya kijani kibichi kiasi cha kwamba inamvutia kila ambayo kwamba ni mwenye kughafilika na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutukumbusha na kutubainishia kwamba hiyo dunia mnayoiona kwa sifa zake sio lengo ambalo kwamba ndilo ambalo kwamba mmeletewa, bali akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha mustakhlifukum fiha fayandhura kaifa ta'malun,
Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyeni makhalifa katika ardhi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekudhalilisheni ardhi mkawa ni wenye kuishi ndani ya ardhi kama hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lengo gani? Fayandhura kaifa ta'malun, ili aweze kukuangalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo yapi ambayo kwamba mtayafanya. Je, mtakuwa ni wenye kuzitekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, mtakuwa ni wenye kutekeleza mambo aliyokuwajibisheni, mambo ambayo kwamba amekufaridhisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ama mtakuwa ni watu ambao kwamba mnazifuata nafsi zenu kwa matamanio yenu? Ama mtakuwa ni watu ambao kwamba mnakwenda kuyafanya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatubainishia baada ya kutisufia dunia ya kwamba kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifanya mimi na wewe kuwa khalifa katika ardhi kama hii ili kuzifanya taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayandhura kaifa ta'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuangalia ni matendo yapi ambayo kwamba tunayafanya. Na katika jumla kama hii, haina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayajui matendo ambayo kwamba tunayafanya kwa siri ama kwa dhahiri, la. Bali maana laiki ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuandikia matendo mema ambayo kwamba tunayafanya, ama matendo maovu yote yanaandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha anatuhifadhia na kutulipa siku ya kiyama. Lakini kwa uangaliaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua matendo ya waja wake, kamwe haihitaji dalili wala haihitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya makhalifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuwe khalifa katika ardhi ili ajue ni matendo yapi mazuri ambayo kwamba tutakuwa nyenye kuyafanya. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuonya juu ya dunia. Akasema fattaku dunia. Iogopeni dunia. Icheni dunia. Ij'alu li anfusikum wiqayatan min ghururiha wa khida'iha. Jalieni katika nafsi zenu baina ya nafsi ya mja na dunia kama hii ambayo kwamba tuko ndani, kitu ambacho kwamba kitakuwa ni wenye kutuzuia na kuziingia katika uongo wa dunia na fitna zake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na kuingia katika fitna ya dunia, bali tuwe ni watu ambao kwamba tunatafuta vitu ambavyo kwamba vitakuwa ni nguzo ama ni kinga baina ya sisi na dunia ambayo kwamba tunaiishi. Ndugu zangu Waislamu, hii ina maana kwamba tuwe ni waja ambao kwamba tunakithirisha kuyafanya matendo mema. Tuwe ni waja ambao kwamba tunayafanya matekelezo ama tunatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na mambo ambayo kwamba ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tusiwe ni wenye kudanganywa na dunia kama hii. Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala taghudhannakum alhayatu dunya wala yaghudhannakum billahi algharur. Kamwe yasikudanganyeni maisha ya dunia, na wala asikudanganyeni mdanganyifu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tuwe ni waja ambao tunazingatia nafsi zetu, tunakumbuka ni lengo gani ambalo kwamba tumeletwa dunia kama hii. Tuijalie ama tuifanye dunia kama hii ni mazra'ul akhirah. Dunia kama hii ndiyo mahali ambapo kwamba tunayafanya matendo mema kwa ajili ya kukutana na Mola wetu mlezi akiwa ameturudhia siku ya kiyama. Kwa hiyo kama tusiwe ni watu ambao kwamba tunaikimbiza dunia. Ndo Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema, idha ra'aita ar-rajula yunafisuka fi dunya, pindi katika dunia kama hii utakapomuona mja ni mwenye kushindana na wewe katika mambo ya dunia. Yaani mja huyo anakuangalia wewe una kitu gani ili yashindane na wewe. Anasema Al-Hasan al-Basri, unapomuona mtu wa sampuli hii, fanafisuhu fil akhirah, basi na wewe shindana naye katika mambo ya akhirah na wala usishindane naye katika mambo ya dunia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupatia tambii na kutuhadharisha kwamba tuweze kuiogopa dunia kwa kuyafanya matendo ambayo yatakuwa ni sababu ya mimi na wewe kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo ambayo yatatufanya mimi na wewe iwe ni sababu ya kutopatikana na fitna za dunia ambapo kwamba tunaishi ndani. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fattaku dunya wattaku nisa, iogopeni dunia na muogope wanawake vile vile. Wa hadha min babi atfil khas ala al-am, huu ni mlango
wa kuegemeza kitu ambacho kwamba ni khasi katika watu wote kwa jumla. Kwa maana katika vitu ambavyo kwamba ni mataa dunia, vitu ambavyo kwamba ni viburudisho vya hii dunia, mwanamke yuko ndani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumtaja mwanamke, kwa sababu fitna ya mwanamke ni fitna kubwa sana ambayo kwamba kallama yanju rajul, ni fitna ambayo kwamba wengi wetu wanaume tunakuwa ni wenye kufeli katika kupita mtihani ambao kwamba unafungamana na mwanamke. Ndio anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma taraktu ba'di, sijaacha baada yangu kuondoka mimi fitnatan, fitna yoyote ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumsumbua mja wangu, adharra ala rijali, fitna ambayo kwamba itakuwa inamdhuru zaidi mwanamume, minan nisa'i, kuliko fitna ya wanawake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kututahadharisha tuiogope dunia, akatuambia tuiogope, tuogope wanawake ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia makrihinna, yani kaidihinna ni adhim, kwamba vitimi vyao ni vitimi ambavyo kwamba hakuna yote ambaye kwamba anahimili. Lau mwanamke leo akaamua kwamba wewe akutoe katika mahali ulipo na akudhalilishe, wallahi ni jambo ambalo kwamba kwake ni jipesi sana, kwa sababu inna kaidahunna adhim, kwa sababu vitimi vyao ni vitivi vikubwa. Na ndio bwana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema baada ya kuondoka yeye, baada ya kufa kwake, hakuna fitna ambayo kwamba amewaachia ni wadhuru wanaume kuliko fitna ya wanawake. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha akasema, fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa, kwa hakika fitna ya kwanza ambayo kwamba iliwapata wana wa Israili, fitna kubwa ambayo kwamba iliwapata wana wa Israeli katika dunia kama hii, kanat fi nisa'i, ilikuwa katika wanawake. Faftatinu fi nisa'i fadhallu wa dhallu, wakawa ni wenye kuipata fitna wanawake, wakawa ni wenye kupotea na wakawa ni wenye kupoteza wengine, wali iyadhu billah. Kwa hiyo unamkuta mwanamke ana mchango mkubwa katika dunia katika kumfitinisha mtu mwingine. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha na vitu viwili kama hivi: dunia, alafu na mwanamke ambaye kwamba naye ni kiburudisho cha dunia ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha nayo. Kwa maana hii unawapata wale maadui zetu, wale maadui wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zote ni waja ambao ni watu ambao wanatumia fursa hii ya wanawake kwa ajili ya kuwatoa Waislamu katika msimamo walionao. Utakuta katika makazi wengi ambao kwamba wanafanya kazi ni wanawake, na unapata wanaume ambao kwamba wanastahili kufanya kazi sehemu ile ni watu ambao kwamba wameachwa, hawana kazi. Lakini hii yote ni system, ama hii yote ni ghazwa fikri, ni vita vya kifikra, kwamba Muislamu aweze kuangamizwa. Na Muislamu alipopote ambao kwamba ni mwenye kuangamizwa ni kumwekea mwanamke mbele yake. Kwa hiyo ukapata kila sehemu wanawake na wanaume ni wenye kuchanganyika. Ukapata katika makazi yale muhimu muhimu, wanawake ndio ambao kwamba wanatangulizwa tofauti na wanaume, ambao kwamba ni kinyume na mafundisho ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili lote walimifanya maadui zetu ili waweze kututoa katika malengo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea dunia kama hii. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tunapaswa tuwe ni watu tunajipamba na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuogopa yeye peke yake. Kwa hiyo ukiwa dunia katika dunia kama hii, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta katika dunia kama hii kwa lengo gani? Unapokata, unapoingia katika fitna ya wanawake, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni lengo gani ambalo kwamba amekujalia wewe uwe na mwanamke karibu kwa ajili ya kutekeleza ibada zake, kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho na lengo na ulinganizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuweze kujitahadhari na dunia kama hii ambayo kwamba ni tamu, dunia ambayo kwamba ni yenye kumvutia kila ambaye kwamba ni mwenye kulisahau lengo aliloletewa nalo hapa duniani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufiki, atupatie wepesi, tuwe ni watu ambao kwamba tunaweza kupambana na fitna za dunia kama hizi, na tuwe ni watu ambao kwamba tunaweza kupambana na vitimbi vya wanawake ambao kwamba ndio ilikuwa fitna ya kwanza kwa wana wa Israeli katika kupotea kwako, katika kupotea kwao. Nasalu Allah Rabbal Arshil Karim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsanahu in kana min tawfiqin famin Allah wahda wa in kana min khata'in aw zalalin aw nisyanin
فمني ومن الشيطان والله رسوله براء إن وجدتم في كلامي عيبا فسدوا خللا جل من لا عيب فيه وعلا وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.